mbona unataka kufeli? Unafanya nini wakati unajua kila kitu? Na kwa nini unataka kuvuruga jambo zima? Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa shida yako wewe ni mapenzi na si pesa, sio? Nakuuliza. Ni bahati mbaya tu. Unajua huyu mwanamke ana mambo mengi sana kaka. Anataka kunifelisha kweli. Samahani sana. Shida yangu mimi ni utajiri na sio mapenzi. Sasa kama shida yako ni pesa, unafanya nini? Sikia. Huu pumbavu na ujinga ambao unataka kufanya utakukosti. Na kama umeona umeshindwa, ni bora ukaachana kabisa na haya mambo. Kwa sababu huu sio utoto. Huu sio ujinga. Unapaswa kuwa makini sana. Vinginevyo utakuja kujuta. Samahani kaka. Samahani sana. Sitarudia tena. Na kwa hili sitarudia tena. Angalia. Kuwa makini sana. Na kukumbusha kwa mara mwisho, kuwa makini sana. Hatuchezi hapa. Umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, visiwa na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, kofia tanda hadharani, machozi moyo. Malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na majeraha. Sikiliza nikwambie. Huyu unayemwona hapa alikuwa kama wewe. Ni msichana mrembo sana. Kuanzia leo naomba umfahamu kama mke mwenzio. Huyu ni bi mkubwa, wewe ni bi mdogo. Alitaka pesa na pesa nikampa, lakini hakuweza kuitumia. Nadhani na wewe mpaka umefika humu ndani huna kingine isipokuwa unataka pesa yangu mimi, si ndio hivyo eh? Pesa yangu umeipata, lakini sijui kama utaitumia. Umjali usafi. Hakikisha unamwogesha, kisha unampodoa kama unavyojipodoa wewe. Umenielewa? Nisisikie kwa mtu yoyote. Umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Unapenda pesa. Pesa umeshaipata, lakini kuitumia ndo mtihani. Usingizi wako huu ni usingizi wa milele. Malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na majeraha.
Nuru mdogo wangu. Abe dada. Vipi? Safi tu. Afadhali ulivyorudi mapema. Nina ubuyu kama wote. Ubuyu gani tena? Shoga yangu. Manake sio mdogo wangu tena, hapo tunapiga umbea. Huyo Nyusta leo nimemtolea uvivu. Kila kitu alichokifanya nimemwambia Mr. Kituga. Upo. Yaani Dasabla, katika siku ambazo umefanya jambo la muhimu na la maana ni leo. Maana yule mwanamke umundani kila mtu alikuwa anafanya anamuweza yeye. Ni yule kivuruge, tena pasua kichwa. Hivyo atapambana naye. Manake kila nikimwambia achana mambo yetu, tuachie mambo yetu, naona atupanda kichwani. Sitaki kuamini hichi nilichokiona huko chumbani. Kumbe Mr. Kituga anaishi na maiti. Mimi siwezi. Siwezi kuishi humu ndani, mimi siwezi. Naombeni mnifungulie mlango niondoke. Wewe binti. Mimi nilijua unaongea vitu vya maana. Kumbe unaongea wewe ujinga. Umekuja katika nyumba za watu. Ufuati sheria zozote. Unaongea. Hayo ndo madhara yake sasa. Basi mimi kama niliwakosea nisameni. Miadisha Mungu, naomba nifungulie mlango niondoke, siwezi kuishi kwenye hii nyumba, siwezi. Nisameni. Mama yangu. Mrs. Kituga. Sikia nikwambie. Humu ndani aliyekuingiza ndiye atakayekutoa. Jamani, nifungulieni mlango, mimi siwezi kuishi ndani. Nilichokiona kwenye macho yangu siwezi kuamini. Na bado sijaamini kama unaondoka. Haya, pesa zako na nyumba yako unamwachia nani? Nimeruka lakini hapa nimenasa. Umetufanya wafalme waofu, watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto. Vipi? Ameshaondoka? Nyusta yupo hapo nje. Ana jeuri gani ya kuondoka? Hana uwezo wote wa kuondoka. Nuru, kwani mazingira humu ndani hujazoea? Mbona una hofu sana? Ila Dasabla aliyoyaongea yameniingia sana. Japokuwa ya mambo sio mgeni nayo. Maiti naziona, sauti nazisikia. Ila tuachane nayo. Najua tu ni harakati za baba mwenyewe. Sasa wewe, kinakuingiaje? Kuna kitu gani ambacho ukijui? Kitu kipi ambacho ukijui wewe? Vitu vyote ambavyo vinatokea katika hii nyumba unaviona na unavijua. Sawa dada. Ila sasa babako Kituga ndio anajua ukweli wa kila kitu. Kwa hiyo hivyo vitu visikuchanganye wewe akili. Alafu huyu mwanamke lengo lake haswa kunichafua mimi. Lakini mchafu achafuki. Asofaa kafaa. Yaani dada, unavyojiamini unanifurahisha sana. Mimi sifai. Mimi house girl, lakini house girl msafi kuliko yeye anajifanya mama mjengo. Baba, shikamoo. Marahaba, jambo. Jambo.
kimenuka. Kama ya mali mewakunja dunia, uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji, kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Kwa hiyo akili yako ikakutuma kabisa kwamba unaweza kutoka ndani ya hekalu, si ndio bwana? Halafu usilolijua, mimi ni sawa na simba mwenye njaa kali, akikamata mnyama huwa haruhusu fisi amsogelee. Tayari sasa umeshakuwa ndani ya hekalu kubwa, ni mke wangu mtarajiwa. Maisha mazuri umeshayapata Mr. Kituga, sina hiana, nasaidia mpaka mlioshindikana kusaidiwa. Maisha yako yameshakuwa ndani ya hekalu, ni mwanamke wa bosi kubwa sana sasa. Rudi ndani, rudi ndani. Roho zimewekwa rehani kwa jina la mafanikio yasiyo na rehema. Mama nalia, baba mepotea, watoto wanakuwa na ndoto zilizochinjwa kwa sababu ya mali. Watu wamegeuka kivuli, wanapumua lakini mioyo yao ilishakufa. Mali, mali, umetufanya wafalme wa hofu na watumwa wa tamaa. Malkia wa mali, chanzo cha vifo, misiba na majanga yasiyo na mwisho. Malkia wa mali, chanzo cha majuto, hofu yatanda hadharani, machozi moyoni. Malkia wa mali, malkia wa mali, umechukua yote ukatuacha na majeraha. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba kalasa gizani. Wanatembea kibabe, vifua mbele hadharani, kumbe rohoni ni mizo inayonuka kisirisiri. Malkia wa mali. Sikiliza, huyu alikuwa kama wewe na alitaka pesa. Pesa aliipata, lakini alishindwa kuitumia. Leo amepata mapenzi, na amepata mapenzi ya kweli. Alitaka kupata na amepata, lakini na wewe umepata pia. Mwangalie vizuri, huyu ni mke mwenzio. Muda sio mrefu vitapigwa vigelegele vingi tukiwa tunafunga ndoa, mimi na wewe. Utalala usingizi mzuri, unachokitaka utakipata. Ni binti mrembo sana.
lakini haujamshinda huyo niliye naye, kwa sababu alishajitoa kwa ajili yangu. Naishi vizuri, nakula vizuri, nyumba mzuri. Huyu akiwa ndiye bosi wangu, anayechangia pato kubwa kwangu mimi. Kama ya mali imewaponza wengi, dunia uwanja wa fujo, walimwengu ndio wachezaji. Kila mmoja anakimbilia bahati ya mkato, lakini wengi huishia kaburini kabla ya ndoto. Wanaotamani kulamba turufu mezani, lakini huishia kulamba kalasa gizani. Wanatembea kibabe, vifua mbele hadharani, kumbe rohoni ni mizo inayonuka kisirisiri. Malkia wa mali, chanzo cha vifo.